Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania. Sasa hivi limepatikana majibu. Hatakuwa ndani ya uwanja kwa wiki 3 Khalid Aucho. Kikosi kuelekea dabi kesho kilichocheza dhidi ya Tabora ndo nakiona kwenye upande wa mechi ya kesho. Okay. Duke Abuya, Mdathir Yahya, pamoja na Pacome Zuzu ataongezeka pale juu yao. Lakini mara nyingi Pacome huwa ana drop kwa ajili pia kuja kuwasaidia kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo ni pigo kwa upande wao kwa sababu wanakwenda kukutana na viungo ambao bora pia kwenye eneo la kiungo, hasa ukimwangalia James Akaminko kwa msimu huu pia amekuwa na performance nzuri baada ya msimu uliopita kuwa na performance mbaya, lakini kuna Faisal Salum ambaye yupo kwenye performance bora Yahya Zaid. Kwa nadhani wanaweza wakawasumbua sana Young Africans kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni muda sasa wa kocha Hamdi kuhakikisha kwamba anawastadi vipi Azam na anaendea kwa discipline gani pia kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kupata matokeo. Inawezekana watu wengi wakaichukua ni mechi hizi kwa upande wa Yanga, lakini ni mechi ngumu. Azam sehemu alipo sio sehemu salama zaidi kwa sababu wako nafasi ya 3 na tofauti yao pamoja na Singida ni alama 1 tu pekee. Na maana kama watapoteza hiyo mechi kuna possibility kubwa Singida akaenda nafasi ya 3 kama atashinda naye mechi yake dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo ukiangalia mazingira yanaonekana kuwa magumu, na kama Yanga naye pia anaweza akapoteza hiyo mechi dhidi ya Azam, itaanza kumweka kwenye wakati mgumu sana kwenye upande wa mbio za ubingwa. Kwa hiyo kumkosa Khalid Aucho ni pigo kubwa sana kwa sababu ni sehemu ya uti wa mgongo. Ukiangalia zile channel za Yanga, ukianza na Diala, unakuja Aucho, unakuja na Stefan Aziz Ki. Sasa yupo Diala, hayupo Aucho, hayupo Stefan Aziz Ki. Of course kwa sasa unamuona Pacome amekuwa akijaribu zaidi kuweza kuibeba timu. Unapokosa miunganiko ya watu wawili kutoka kwenye eneo la kiungo kuja kwenye eneo la ushambuliaji, nadhani ni moja kati ya changamoto ambayo Hamdi anaipitia kwa sasa. Sawa. Mwanaspoti ukurasa wa nyuma ameandika shughuli nzito. Shughuli nzito hapa ni kuhusiana na UEFA, lakini anasema ndio Aston Villa inaweza ikafuzu moja kwa moja endapo itashinda kombe la ligi ya mabingwa Ulaya na iko katika hatua ya robo finali na leo inacheza na PSG. Okay. Lakini pia tunakumbushana tu msimu ujao